pole sana tia huruma na kwa kama hivi. Kwani kachukua mume huyu wa mtu? Hajachukua mume wa mtu. Kumbe. Chuki tu. Kwani vipi mtoka nani hapa? Unakuja kumshangaa huyu. Dada kuna mtu gani? Sijui kama mkimbia hapa tunakuja ndo tunamkutana ni huyu hiyo anamjamaa. Sio maisha hayo ya kuloga na hivyo. Bora angekuwa bora angekuwa nikapata na kufanya asimatesa sio bure au muulize kaka labda anajua kweli mpango wa Mungu inakuwa kama hivyo lakini ah sio kama hivyo unamfanya binadamu mwenzio kama hivyo sasa tutamsaidiaje binamu wenzetu jamani poleni sana jamani.